Karibu tena katika Mkatoliki Media. Lopo na mtangazaji wako Daniel Mwanasema. Leo tupo na mgeni ambaye atakuwa kwanza kabisa kutufungulia Mkatoliki Media. Tutakuwa naye katika kumuuliza maswali mawili matatu ili tupate mwongozo zaidi. Leo tutabezi katika YCS. Tutaanza na kujitambulisha. Karibu, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Catherine Peter Swai. Ni Mkristo Mkatoliki kutoka chama cha TYCS Tanzania. Asante. Tumemsikiliza akitambulisha vizuri. Sasa tutaenda kwenye maswali yetu moja kwa moja. Swali letu la kwanza, tutakuuliza YCS ni nini? Chama cha TYCS ni chama cha kitume cha Kikatoliki ambacho kinawakusanya Wakristo wote wanafunzi pamoja kwa ajili ya kujifunza na kujumuika katika mambo mbalimbali ya kitume. Asante. Tumesikia maana halisi ya YCS. Je, umejifunza nini kupitia YCS au ndani ya YCS? Ndani ya YCS nimejifunza mambo mengi sana, kama kusali, nimejifunza kuhusu umuhimu wa kutoa sadaka, kuhusu historia za watakatifu mbalimbali. Asante sana. Jamani, YCS ni la. Tutaendelea swala la tatu, tutakuuliza ulikuwa na kipaji gani ndani ya YCS? Ndani ya YCS nilikuwa na kipaji cha kuimba. Kuimba. Je, unaweza kutuambia kidogo? Kwenye section ya vipaji. Basi tutasimia kwenye section ya vipaji, tutakuja kuwa naye tena kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kutuonyesha kile kipaji alichojifunza ndani ya YCS. Je, unawashauri nini YCS? Unamshauri vipi yule mtu ambaye anafikiri YCS ni chama ambacho akieleweki, unashauri nini ili aje na wewe ajifunze kama wewe? Jambo la kuambia ni kwamba watambue kwamba YCS ni chama kizuri ambacho kinaongoza katika maadili mema. Kwa hiyo wasipende kulandaranda mitaani, wakusanyike pamoja na wanafunzi wenzao, Katoliki wenzao, waweze kujifunza mambo yanayohusu Mungu. Asante sana. Sasa wewe mwanafunzi mzazi unayetutazama kupitia media ya Mkatoliki, tumesikiliza vizuri kabisa mgeni wetu wa leo ambaye ameshauri YCS sio chama kama mnavyozani. Ni chama kizuri, ni chama ambacho unaweza kujifundisha mambo ya Mungu na ukaelewa vizuri kuhusu kutafakari neno. Hata dada sasa hivi ukisema umpe Biblia anasoma na anatafakari vizuri. Ungali hapo awali hakuweza kufanya hivyo. Basi asante. Je, una neno gani na shukrani kuambia watazamaji, wanafunzi pia na wao wanaokuangalia siku hii ya leo? Nashukuru Katoliki Media kwa kuja kutoa elimu kuhusu chama cha TYCS. Asante sana. Asante sana. Tumekuwa na mgeni wetu leo, tumemsikiliza amejitambulisha vizuri. Basi tutakutana katika YouTube channel, search Katoliki Media, kuweza kupata mafundisho mbalimbali, mijadala, kujifunza, kujua nini maana ya YCS, kujua vyama vya kitume vyote. Karibuni sana. Mapendo daima.